Bwana Bagio. Uhali gani? Ah, salama. Ni njema. Habari ya maandalizi. Karibuni wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Nyumbani Asili. Na watangazaji wako hii leo ni mimi yule yule Romy Robin nikiwa na mwenzangu Bagia isiyo na piripiri. Asante sana. Moja kwa moja bila kupoteza muda tuangazie katika tasnia ya filamu katika utangazaji nadhani wa simulizi. Tuangalie tofauti simulizi za huku kwetu na simulizi za wenzetu. Ndio. Nakumbuka ile ilikuwa ni siku ya tarehe 27 mwezi wa 3 ile mwaka 2002. Tulivamiwa na watu ambao hawafahamiki kiukweli na walikuwa wamevaa vitu kichwani, maski, huwezi kutambua sura zao. Na walituamuru kila mmoja alale chini na asiinue kichwa chake. Kwa bahati mbaya mwenzetu mmoja alisikia sauti kama anaifahamu, baada ya kumtaja jina alipigwa risasi pale pale. Na ni story ambayo kidogo nikikumbuka huwa inaniumiza sana. Da! Mcheke jamaa anavyosimulia hiyo hadithi yake. Paka unatamani uendelee. Ni kweli tukisikiza hiyo simulizi jinsi ilivyokuwa inazungumzwa nadhani inashika hisia kabisa na ungetamani kusikiliza kipi kinachoendelea zaidi. Okay, tuelekee kupata wetu watangazaji wetu hapa mjini Sumbawanga. Jamaa ya kwanza mtangazaji ile mjambazi akawa ananiambia hivi, "Wewe ni kuchoma kisu." Nikasema, "Yaani chome." Sikusema ni chome, nikasema, "Usinichome leo, nichome basi Jumatatu." Haya basi bwana. Alipotukamata akatupandisha kwenye gari. Mjambazi, "Tunaomba chakula." Akasema, "Niwaletee chakula gani?" Akasema, "Tuletee wali na nyama." Tukusema wali na nyama, tulimuogopa. Tulimuogopa basi akawa amekuja amesema hivi, "Ni watoto baba yenu ni nani?" Tukasema, "Baba yetu alishakufa." "Kwa nani alikufa?" Basi bwana tukasema, "Ah, atukusema alikufa." Tulisema yupo.